Asai, aspire to make it on this earth. Maze, maisha nika inakuwa kama gas. Juu, mina shanga is my blessings natoka api. Na jaribu sana kusaka lakini mimi kama kijana hakuna nafasi. Buda, najaribu kutoka teke kazi mafarasi kwa Congress course. Lakini maze hii course ni ngumu. Lakini for how long tutapea hawa se zikura. Hawa se wanatweke hii sumu. Maze, paka lile hawa se watadumu. Hizi ma system ngumu. Hakuna kitu tutadu, watu hii saa hii washaingia kwa hii system pia. Saa hii maze ni nania ya kuget hido. Lakini buda na shaka kata hidu bila kusearch. Na ile wrong door, yani back door, yani kufanya madil noma. Buda, is this necessary ama itabidi? Nimetafuta asylum mahali. Jumaze atakani kumanga. Nukisha migadili ya 19B mtu tatu. Maze joku tenda haji. Aye, he got for how long? For how long? For how long? Hawa watu maze watatingiza box baka lini? For how long? Hawa watu maze minashangaju mjini. Hakuna tato ya nyanya, hakuna tato ya kitungu. Sahi tunakula vitu zingine tuliokota okota. Atizi materere buda ndio tunateke mea. Sahi msee sahi akialikuwa mea. Sahi mazeye ndio anasema ati hakuna kaugonjwa. Anaenda majuu kumanisha hizi mahosi za mta haziko sawa. Otherwise akekwa huko akisaka hizi madawa ambazo hazipatikani, juku na mse alimanga. Na shanga, for how long shall we do this? For how long, I'll say, what are doing is a box. For how long shall we do this? Kupigana na ukabila, saile awase wanamanga kuliko kabila. Yeah.